inakataliwa, anakataa Ali Mtoni Sonso. Nathaniel Chilambo pidi ya Kibwana Shomari. Nathaniel bado anamtangulia na mtambuka mwingine Chilambo. Nathaniel bado amemwokota mwingine, amekuwa afisa wa sensa, anahesabu watu. Shabani Msala, Chilambo, Seba Katrone, kuna kwa chini kule ni foul. Libya, Tunisia, Tunisia, Algeria, Nigeria. Dole mkishaanza, Abdala Mfuko anaipiga kubwa ndani kule, bado inazagazaga. Kaa uzuri Chilambo, anaiondoka yeye mwenyewe. Maridadi huku kwa Ismail Asiskanda, naye anajitengenezea. Ilianza anamchekecha kubali, yaya imeachiwa nyingine kwa Nathaniel Chilambo. Chilambo amechukua ile. Nathaniel Chilambo kwenye boxing is across, lakini Jumanne Eli Fadhili ni mkali. Ibrahim Abraham Azam na Tepe, mpira kwa pembeni, nekwa pasi nzuri ndani huko, mpira unakwenda nje nje, kwa Manesha pata maumivu sana, alienda pale kutaka kwenda kucheza 2019. Ah, imepigwa cheka maridadi ile. Ndala huyu, haya Dube kaiweka pembeni, mtu kaipisha kule, Nathaniel Chilambo kaifinya. Chilambo kaipiga rabona ndani huko, na Kauzuri anaondosha. Adrian Chama bado, Chilambo anaambia wenzake watulie. Bona ile kupigwa na Chilambo hiyo, alimfinya mtu afu akagonga rabona pembeni kule, anaambia sikiza, wachezaji wengi hapa wakulipwa, lakini hii ngoma mwanangu kutoka shooting kidi Azam tu. Ukapata jina kupitia mimi inaitwa hiyo. Chilambo, Nathaniel Chilambo anaingia nao ndani kwa kasi, tupa ndani kwa Edinho, anaweka kwa Michael Masinda. Chilambo anautanguliza tena, Chilambo anamwacha Faisal, piga pasi tena ya kutambaliza kwa Ali Musa Kombo. Wameanza fupi sasa. Nathaniel Chilambo anaipeleka mwenyewe, Nathaniel anaipanchi Safofana. Ambia chezeni mnako chezani. Anasaidia kuokoa. Ngalema ameweka kwenye njia huku. Chilambo amewekewa tena kwa Nathaniel Chilambo. Chilambo anaingiza chinchini ule kwa Kaiza, anapewa tena Chilambo. Chilambo anaingiza tena chinchini, nafasi ile ametuliza ndani ya boksi. Gonga Kaiza na cheza zuri, metacha mnata na okoa yeye. Kweli Ibn Sliman Muhib Babel tena. Ana huyo ni kijana Omar Al-Tarek. Omar mamuja na penya nyuka ambao anapeleka mpira nje. Chian Saka Minko, Nathaniel Chilambo inaingizwa cross nyingine juu kule. Watafanya nini Azam? Amesetiwa Bruce Kangwa. Zuberi Dabi, pasi ya nyuma Michael Masinda. Ondoka nao sasa Chilambo. Nathaniel imewekwa kwa Pius Busuit. Mbele kwa sasa jaribu kusogea Azam Football Club, Abdul Hamid Suleiman Sopo kishaingia katika eneo la 18 huku, lakini wameziba mianya yote hawa Al Khadar, wameziba sana, wako wengi sana huko nyuma, jaribu kuwapunguza lakini wapi. Ali Sandala kautoa nje. Ndala Chilambo akiweka mbele kule, sigino maridadi sana kile. Chilambo bado, Nathaniel Chilambo wekwa chini, free kick unapata Azam FC, maeneo mazuri. Amechukuliwa Hamisi Mchamisi kule na amekubali. Cleophas Anthony Mkandala nua mpira ambao unakwenda kwa Nathaniel Chilambo, control nzuri sana, ameiachia ile ni Kipre Junior, sasa ameiacha kwa Nathaniel Chilambo, inanyunyuzwa cross ndani ya boxi kule, anakuwa kwanza kucheza ni Yusuf Mlipili. Mbegu tafuta kapteni wake Lianga Kuga, kisigino maridadi sana kile. Geita Gold kwenye mwili kwa mpira, bado anahesabiwa mmoja mmoja, lakini na goma ile. Chilambo Nathaniel amesha upoka mpira na safari inaendelea bado pembeni kule. Chilambo Nathaniel na mpira
Anthony Chilambo endelea kusogea tena katika eneo la hatari la upinzani. Sopu Abdul Suleiman wamwangalia huyo Rogers Kola. Ndani hata James Akamiko pembeni. Jaribu kuwageuza huko Chilambo. Ben Kwapi. Kipre Junior. Bado mpira hujatoka, nafasi ile kwa vijana wa Zesco. Natumbukizwa chinchini kule. Mwamuzi anasema ulishatoka. Ahmad anasema huu hapa. Nathaniel Chilambo. Anasogea mwenyewe Nathaniel. Anacheza moja. Inapitishwa tena mali ndani kule. Prince Dube. Farikiwa kuiwai. Nathaniel Chilambo kwa Chafedinho. Chilambo. Nathaniel. Katika timu ya vijana ya Azam FC wako wengi humu, akiwemo pia Pascal Msindo Gaudens na mbele mnoa huko, lakini pia yuko Abdul Suleimani Sopu ambaye alimtengeneza akiwa na kikosi cha wanakuche Lendan. Tepsi Evans. Tepsi. Tepsi anaweka kwenye njia huku. Chilambo amepita. Anaipimiza ndani ile. Kamata goli kipuri. Shooting na Polisi Tanzania. Zimekwisha kuondoka. Marcel Bonifacio Kaiza anaingiza ndani kule, anacheza 1-2 metabarizwa chinchini huku kwa Nathaniel Chilambo. Chilambo anaingiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kule, anacheza metacha anatoka nje kona. Chidi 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 Rashid Juma. Nathaniel Chilambo aliuingiza mkubwa ndani ule, lakini uhodari wa metacha mnata unaendelea kuweka hai Polisi Tanzania mpaka sasa. Adrian Chama. John Chishimba. Agoma ile Chilambo. Chezo zuri ndoye. Chilambo tena. Dani Amoa. Ameiva. Kuweza kuhimili pressure hii katika dimba hili la Grand Document. Beida Libya shirikisho. Ishwa tena Ibrahim Ajib. Dani Amoa. Azam anamiliki mpira kwa kiwango kikubwa sana. Ule ndefu ndani kule kapanda mbele Chilambo beki wa kulia. Isandala. Jaribu kupambana kweli kweli sasa. Nathaniel Chilambo. Akaminko anaiweka mbele sasa. Jaribu kutengeneza nafasi sasa. Leko mali lakini na Kaimara Malindi. Humud Suleiman endelea kusogea. Nathaniel Chilambo kapitisha mpira katika nafasi. Sopu Abdul Suleiman na mpira mwachelewishi muda anaekiwa Chilambo pembeni kule. Mlinzi muondoka kati ya tano. Chilambo napita tu kama nje iko wazi. Chilambo sasa amedhibitiwa. Abdul Hamid Suleiman. Sopu anapapana kwa ina waji Said. Anaambiwa kuna njia. Jaribu kuja kukipush. Sopu. Anaambiwa mekusha toka ule mpira. Ade Yumsale. Fukule. Auzuri. Chilambo. Biti na kuanzisha shambulizi mwenyewe anaondoka nayo. Nathaniel Chilambo. Awekwa chini. Sasa kwa goalkeeper Ali Amada. Anaupigia mbele. Kumtafuta Chilambo imempata. Ingiza ndani Chilambo kutana na Daruga. Haya. Ismail Aziz. Nathaniel Chilambo. Prince Pumelelo. Chilambo. Cheza maridadi sana ile Dube. Yundala. Jaribu kuondoka tena Al Khadar. Walipo Azam Football Club. Musalak Salim. Salim. Anauficha. Mwamuzi asema nyanyuka.